Unastuka nini? Kwani nyie hiyo tabia kwanza kunikalia nyuma kutusimamia na nyuma tumeanza lini? Mbona mnanishtua nyie? Tukuulize wewe. Nitakwambia. Tabia ya kuleta watu hatuwajui, unafika unawatupa mndana na kase bleni, wadada sio wadagame watoa na mimi sina uwezo nao kabisa. Watu kwanza wale wana tatua na manini ma vitu kibao. Yaani ni ngumu sana kumwambia mtu mwenye tatua. Umewatupa kwenye kutupa mle ndani. Tuje kuibiwa mle ndani. Steve, wewe unaoamini wale? Watu wenye sisi wenyewe unaona kabisa hatuaminiani. Unakuja kutongezea na watu. Haya wakituibia. Ndani tu mwenyewe nashindwa kuacha hela zangu pale kwa sababu najua kuna Steve, kuna wewe, kuna Shem. Anaweza kapita kitu changu sio. Kwani mwanze na mimi? Haya. Kwani mwanze na mimi nakaa peke yangu? Hatuaminiani huko ndani sisi wenyewe kwa wenyewe. Vitu tunaogopa ni vikapotea. Wewe unaenda kuleta na wale watu wako tuma watu wapi wale ma. Hivi kwanza ngoja wanakaa wapi? Nani za? Hivi ni wapumbavu? Sasa hivi mnataka kunipanda kichwani au? Mnanioje nyie kama kina nani yani? Yaani kama kina nani huko ndani? Kwa sababu kama kula anawalisha mimi, kuwavalisha anawavalisha mimi, kulala yenu unajua mimi. Anye mnaniuliza kama nani? Waume zangu au? Hatujawahi kukufunjia heshima hata siku hii. Umetutaje waume? Na umemsikia vipi tu leo sasa umemsikia? Yaani umeona tuse kutukana ni sisi kutetea waume zako. Yaani kaka zako wao waume zako. Toka lini? Hata mama tukimpigia tukamwambia ile swala tu kumtia. Mtetea mali. Sasa kwako tusiondoke na za kwetu. Tunatuita waume. Asante. Niko kwa hamna akili. Dada, ngoja. Anyway basi yaishi. Si lengo tu ninia moja. Wale ni rafiki zako wao na mimi zangu. Nimeuliza mnaniuliza kama nani? Afa unasema eti kazi kutetea mali. Watakapo kuibia. Watakapo kuibia usitulaumu. Ah wewe si mtoka basi. Acha jinga basi utaondoka kijini mwenyewe sikia. Ni rafiki zako ni ndugu. Tujue namna kuwasalimia. Mnataka kujua ili iweje? Tujue namna kuwasalimia. Sio unaweza kusalimia shikamo kama unalizidi. Hivi mnajua nina kazi ya kufanya huko ndani bado? Eh basi tujue rafiki zako ni. Mtaingia jikoni nyie leo. Ndugu zako na nani zangu? Aya wale rafiki zangu. Mashoga zangu. Ewe. Mmoja anakaa mbezi mwingine anakaa tabati. Wanajuana? Hawafahamiani. Mbona tunaulizana maswali kama polisi? Bwana mimi nimechoka. Pia ni umeleta watu hata hawafahamiani. Mimi mna shida gani? Mbona siwaelewi? Ndaro choo kabisa. Sawa, asante. Mtokea. What? Mtoka bwana sasa. Ngine kufanya. Mvazo kubwa ni. Tazia muda wote nishike. Dada. Kwema lako. Hivi wewe kwa majina wanakujua kama nani? Mimi naitwa Aziza. Unaishi wapi? Tabata Segerea. Wapi? Tabata Segerea. Si jela, kuna jela kule? Hamna, kule wanaishi watu hapo. Segerea si ni jela? Si ndo kwa kuishi gina nani? Zuma. Umesikia? Ha? Dada sisi tunakupenda kama binadamu wenzetu, sawa? Ngoja. Yule rie kanae pale unamjua? Hapana, nimemkuta baba. Wewe ngoja, wewe ulijua wapi na sister? Dada yako ni rafiki yangu. Mlijuana wapi? Akukwambia, akukwambia tabia za yule dada mlie kanae pale. Ha? Hajai kuniambia. Kwanza yule unamfahamu mlie kanae pale? Hapana. Ungemjua. Ni mwizi. Niwe twende direct tumwambie tu. Ni mwizi yule dada. Kwa hiyo unavokaa pale hakikisha unalinda mali zako. Hakikisha asiguse kitu chako na kuangalia sana unajua na kupotezea concentration ya kusearch. Wewe ukienda kumwambia umetuchoma. Usimwambie. Pale hapa kaja kujificha. Umesikia? Kaja kujificha anaishi Mbezi. Nakumbuka mwaka jana alikuja Mkuranga Ngomani. Tulikuwa tunapunga majini, umesikia? Sasa alivyo hana haya, akaingia kwenye chumba cha wanaume akatoka. Ana tabia kujistukia, umesikia? Sasa akachukua simu
akachukua na mkoba wa dada Dadze nani? Alikuwa Dadzeti, alikuwa nani yule? Dadzeti. Na wewe ulikuwepo kwepo? Nilikuwepo bwana Dadzeti. Ndio huyo huyo tu Dadzeti. Akachukua ule mkoba. Hiyo kakimbilia kijijini. Kijijini kule kumemshinda. Jembe unafanya mchezo na jembe nini? Alafu yule mimi kichofanya nianze kuhisi kama amekuja kwa nia mbaya. Namjua na experience naye. Ana tabia moja kwenda kuiba. Yeye anaibaga vitu anavificha mwilini. Kwa hiyo akienda kuiba anapunguza vitu. Kwa nini avae dela? Ukutapa ndani hajavaa kitu. Kwa hiyo anavaa ile dela. Akiiba kitu anaume vaa dela. Hasa yeye anakuwa ana dela afu dela lake ni la wizi. So ili zuri. Yeah. Ili special. Asa yeye akivaga ile dela ndani hajavaa kitu. Kwa ancho kifanya akiiba suruali anaivaa ndani. Utaibiwa na kuona. Akiiba labda kanguo kingine anakavaa ndani. Akifunika hivi na dela uone kitu. Kwa hiyo ndo tabia yake. Ni mwizi sana yule dada. Kusema tukwambie kama ni tumeamua tukwambie ukweli. Hatujakwambia ni mchawi. Uchawi si ndo mbaya. Kwa nini hatujakwambia mchawi? Tumekwambia ulinde mali zako usiibiwe, sawa? Nenda. Sisi lengo letu hatutaki kukwambia uongo, tunataka kukwambia ukweli. Tukikwambia ni mchawi huo ni uongo. Mimi nakataka tukatoe dada watu sio mchawi. Ila wizi, Mungu amembariki. Wizi Mungu amembariki yule dada. Nimekuja na begi langu. Mungu wangu umeleta ndani? Weka begi vizuri. Liko ndani sasa hivi? Nenda. Kaliweke vizuri. Nenda. Nenda chapu. Kimbia kaangalie weka vizuri. Ukifika nani weka angalie tu kama mkoba huo. Usio katuchoma. Ila mwanzo hawezi kumuibia. Najua anamtegea tegea umesikia kwa. Usio katutaje. Usiseme. Usiseme. Sawa. Asante. Nenda asante nini? Sema asante sasa wapi? Kumbe babake. Ameisha sasa. Wewe mjinga una nyama kwenye konya. Ya mkoba wangu naumiza. Twende bwana. Tukuti nyuma hiyo. Ha? Ina dunia, dunia sisi mnapeleka. Dunia langi na ile. Na watu kwenye dunia. Ha? Wote nile watakusakizia. Ino ukipata upige kelele. Ina handa ui soketi na hivi. Wabangiloni, msi wana wana wana. Usi jende shemule. Wala wana nanyoni, uji wana nabilani. Usi nende pebule. Mama ni pelazi binadamu wa wanawema. Ten, ten, ten. Wanajifanya wanataka kunisema. Hehehehe. Umesikia na naenda hapa hapa fresh. Kwema lake. Ndalo saa ngapi hapa? Huh? Angalia saa. Ngapi si afu mnikumbusha hivyo unaweza kuhusu saa mnikumbusha mbali wewe mjinga maisha yanaenda watu wanakuwa unafungi kwa mwezi wangapi ule apini endaga wapi kali yako pale hivi sasa si umgale simu yangu ya kwanza ambayo ilikuwa pua pale nani vinini hivi vingunguti walikuwa pua basi nakumbuka ile siku enda kununua ile simu nikakutana vimbwanga vya hii saa una hii saa wewe unaona hivi sio poa nilifika pale duka ilikuwa kali yako duka la simu nilifika pale sasa muuzaji alikuwa ni kijana tu lakini mteja aliyekuwa naye pale ni mbabu mzee mzee na mamvi hivi. Sasa? Huh? Nikwambia kapa pembeni na mimi nikaa nataka ninunue simu, sawa? Nikamuuliza hii simu, nikamuuliza hii simu yangu sasa ipo? Akanambia ipo. Sasa akanipa kipindi nimekaa naiangalia ile simu, naangalia ukubwa wake, swini yake. Sasa mzee akawa anaangalia sana mimi. Haangalii watu wengine, anaangalia sana mimi nikudua mimi macho tu. Sasa mimi nikaa namwangalia, mzee au sijamwamkia? Nikaa kumkumbuka mzee kama nilimwamkia, nikasema wenda sijaelewa labda na maana yake na tabia yake kuangalia tu bila sababu tu. Nikaendelea kuangalia simu kama nikamrudishia jamaa akamwambia simu sitaki niangalizie nyingine. Akaanza kufanya nyingine. Asa akaacha kuniangalia usoni, akaanza kubezi kwenye mkono. Pale ndo nilipoanza kumstukia mzee atakuwa anania nzuri na mimi. Nikabidi niwe serious sana kutaka kujua ni kuna nini mpaka mzee anikodolee hivi macho. Umeona? Basi jamani mimi. Ah ngoja kwanza. Wewe sio na wasiwasi. Ha? Tutakwambia tulichokuitia. Umeona? Asa alivyokuwa serious pale hivi. Nikasema nisiwe nimekaa hivi na nachukulia kawaida kumbe ni swali linaletea mimi matatizo baadaye. Ikabidi nimuulize mzee, kuna nini? Yule mzee akaniambia kijana.
unaona saa uliyoivaa mkononi? Nikamwambia ndio mzee. Unaijua vizuri? Nikamwambia hapana. Akanambia okay, naomba niuzie hiyo saa. Mwanzoni mimi naona jambo la kawaida, ni biashara ya kawaida, kama unapokutana na mtu unamwambia bwana niambie chako niuzie. Nikamwambia nataka kuuzia hii saa. Akanambia ndio kijana. Mimi kichoni kwangu naanza labda mwenye 50, 40 ngapi? Akanambia nitakupa 100,000. Na kama unavyojua Tanzania, unapoanza kunitajia hela kubwa tunaanza kuhisi kuna kitu cha ziada nini? Nikamwambia 100,000, akambia mmm. Nikamwambia hapana mzee. Akambia okay, nakupa 200,000. Nikamwambia hapana. Huh? Akapana nakupa 500,000. 500,000 uongo. Yeah, uongo gani Steve? Yeah. Serious, wewe nenda kwa pia. Akanambia nipe 500,000. Na hivyo kwa maiti nipe 500,000. Nikakataa. Yule mzee akaondoka kwa uchungu kabisa, anatia huruma wale watu wote kwa kushangaa. Kila mtu anambia wewe ndao ni mjinga. Unakataa 500,000 kisa saa. Wewe ni upumbavu. Ah. Kali yako uongo. Wamekujuaje jina? Uongo. Wananijua. Umesikia? Sikia kweli, wale nakwambia kweli. Mzee akaondoka pale amefumu kabisa, amefula, hataki kuongea na mtu. Watu wote wananiambia ndalo umezingua. Kama issue ni sasa ungeni hata kecha disco kecha ndii issue sikuona muda. Uona? Kwa mzee alivondoka pale mimi nikatoka pale nikaongea na watu. Baadaye sana narudi kesho yake pale dukani. Ndio wananiambia vizuri muuza duka ananiambia hiyo saa kwa nile mzee kwa anaitaka kwa sababu hizo saa ambao ndio hizi sasa. Enzi za vita wale walikuwa wanapigana wazee waligawiwa saa. Sio unaelewa? Hasa yule mzee alipiganaga vita. Saa yake ilipotea. Kwa hiyo alivyoiona hii saa ikamkumbusha ile tukio la vita na saa yake iliyopoteaga. Kwa hiyo akataka nimuuzie kama kumbukumbu ya ile vita walivyoishinda. Ndio maana kwa anaitaka hii saa. Kweli? Kweli ndio kawadanganya watoto wenzi. Uongo tu kwanza. Siri sema siara. Nini? Umesikia? Niambia ulichoitiwa unaondoka nini? Nakwambia dada. Wewe unajua tunachotaka tukwambie. Unajua tulichokuitia? Mimi hapa napiga story zenu. Sikia dada, acha tukwambie ukweli. Umesikia ndaro wewe? Toa mkono bwana hapa. Ah, sikia. Umo ndani usalama ni mdogo. Kuna siku moja umesikia ndaro? Simwambie usalama ni mdogo. Kuna jamaa mmoja hivi kaka yake na Karunde. Alikuwa nani nini mvivu wa kufanya kazi. Ameenda sasa. Kaenda kwa mganga kutafuta dawa, akasema naomba dawa. Nikiingia kwenye nyumba ya mtu wasinikamate. Mzee akasema dawa ipo. Umesikia? Akampa ile dawa. Yule mzee, ile dawa lazima upewe na mawese kwa sababu ile dawa ina nguvu ya kuingia kutoka inshu. ile dawa nguvu ya kutoka haina. Umesikia? Kwa hiyo yeye anavizia kwenye nyumba za watu, anavizia sehemu ya ndoa. Mkoa gani? Mkoa mingo atakwambia. Akiona sehemu watu wameoana leo anaingia. Umesikia? Hadi na wanaume. Yani yeye rajiraza katikati alichofanya akaenda kwenye nyumba moja. Umesikia? Kaingia. Kumbuka ile dawa haina nguvu ya kutoka. Na watu si wanafungiaga mlango kwa ndani? Ni wa mkoa gani wewe? Kwenu huko Kakonko sijui mjobo nini wanaita mtabozi sijui wapi? Sielewi. Karinzi. Karinzi? Mhm. Sio Karinzi. Ila ni kwenu huko. Ni kwenu huko huko. Machazo. Amna. Umesikia? Sasa kaingia. Kuna siku kajichanganya, kaingia kwenye nyumba ya jamaa kaoa leo. Umesikia? Akaingia, akalala katikati. Yale mafuta kwanza lazima awe amepaka mwili mzima ili akitaka kutoka ukimkamata hivi na Teresa. Anafika afungua mlango anaondoka. Umesikia? Kafika kalala katikati. Bwana we, sikanogewa. Na kijijini kwani uko nasikia jua likichomoza asubuhi linapitia pale kwenye majani au kwenye bati kama uwezo wenye uwezo si wachache linapitia pale kwenye bati shwa kuda deki jua anakuja kuzituka saa 3 kasoro asubuhi kuda deki kawai kuamka nani mme wa yule mwanamke yes alilala katikati sasa unajua kiumeoa mapema mapema akaweka mkono hivi anaona hii mawese nani huyu anaona mtu yote kuangalia usoni hivi mafuta matupu. Uongo bwana. Hebu acha ujinga, acha uongo basi na wewe. Sio nasikia. Eh? Uongo bwana, hebu acha kutunuka basi watoto wadogo basi. Unafikiri muongo? Ah, uongo bwana. Yule jamaa kastuka hii. Ah, hamna. Ikabidi aanze kuatisha. Ah! Mimi ni mtimu. Toka huko uongo bwana. Watu akasema toka hapo nini? Acha basi uongo, basi tuone uongo. Wewe hujaibana, umesikia? Wao huko ndo bana kasirika. Toka hamna huko yote. Kwenu, yani umesikia? Kaingia ngwa nimalizie. Umalizie nini vya uongo? Wewe mbona ulimalizia ngwa nimalizie? Kwa nini ni uongo? Ameingia ndani. Umesikia? Alipotoka kafika kafungua. Nduki kafika kaingia kwenye choo cha mtu. Toka acha uongo bwana. Sasa saa 7 kipindi wajisaidia saa 7. Umesikia?
Kipindi watu wamekuja kujisalia. Watu gani Steve? Kwa nyumba nyingine. Ah, hayo toka basi acha kutunga watu wadogo story gani uongo. Wewe yako ndio ilikuwa ya uongo. Sasa sio sando iwe nani? Wasikia. Wewe hadisie tu lakini wenzio akihadisia wewe mpumbavu nini? Kinakuwa kaka kijinga. Nyimbo imeanza kupigana tena jamani. Nimekuumiza? Unapigana si ndio? Unapigana kuuliza. Unamchekea nani sasa? Utakuja kunifumia. Unamchekea nani sasa? Nani anakuchekea? Acha ujinga Steve. Kausha. Acha ujinga. Yaani bado anacheka, si ndio? Acha ujinga unazingua. Acha. Wewe ni familia yako unachojana. Unasikia dada? Hebu njoo tukupange na wakala. Umenitisha jamani. Umesikia dada? Umo ndani usalama ni mdogo. Unasikia? Usalama ni mdogo. Wewe una nini umo ndani? Umesikia umekaa na mwizi. Umeona yule dadu yule kanga makofi kila sababu. Sorry nimemzoea vibaya kwani. Umeona yule dadu yule kanga naye mwizi yule. Wanae makini. Mtu ukiachana na ujinga ujinga wetu. Sisi mambo yetu tu mengine tofauti. Yule dada kuwa naye makini ni mwizi. Ni mwizi. Kama utatuelewa hautatuelewa. Una issue wapi? Hapa kaja kujificha. Kaja kujificha. Kwa makini anapokuwa. Usije ukasema kama tumekwambia usimwambie mtu yoyote. Usimwambie dada wala yeye dada. Nenda. Usimwambie dada wala yule dada kwamba sikumwambia ni mwizi. Sisi tulichokuambia ndio hicho uhalisia. Kuwa makini yule dada ni mwizi. Muda wote jambo lako linaweza kaenda vibaya mwa ndani. Kwa sasa. Kwa baada ya jamaa kuchukua ile saa. Usinipe wao. Nikupe nyingine. Ah toka. Kuna siku moja. Umpe nani? Unataka unipige jiba? Wewe pita ukubana huko wakiona kama tunaye sehemu moja. Nitupie huko wakati nikatoka nje. Huh? Tena sasa hivi nimeshika hata sio muda mrefu. Hebu ngoja kwanza. Steve! Ndalo? Huh? Ndio naomba simu yangu. Najua umechukua simu yangu. Na usizani kama taarifa zako sina, ninazo vizuri sana tu. Naomba simu hiyo. Mimi tena ndo mwizi. Wewe unadhani taarifa zako sina dada? Nimeshaambiwa kila kitu. Kama uko kona utabata wanakufundisha kuja kudanganya umeibiwa ili upate simu za bure dada hapa umenoa. Huh? Sawa, wewe kama unaitaka simu ya bure sema. Lakini sio unajifanyia eti umeibiwa. Nimeibiwa. Ah, hiyo simu nimeiba nimekaa wapi? Mshoga zangu ngoja. Hapa tunatafuta solution, tunataka kujua simu iko wapi na sio kugombana. Mwambie shoga yako. Wewe Steve unaenda nalo? Shoga yako mwizi huyo. Wapumbavu nini sinawaita au? Najua vizuri kabisa umeniambia kwamba wewe ni mwizi. Nimeiweka wapi? Nimeiweka wapi? Mimi nataka mimi simu yangu. Nimekuja hapa na simu. Jamani. Ndao, huyo mpumbavu mwenzio kwa wapi? Anakuja ndio. Tutataka twende uwanjani kule ongelea haraka hivi. Ah, yonazi vipi majita? Shwari. Nazi mbona? Bwana hebu ni concentrate mimi ndo loa hita hapa. Mnielewe au? Yaani kama vijicha hivi. Hivi nyinyi simniambia kwamba dada ni mwizi? Nani? Nani kwa? Kuna nini kwanza jamaa mbona tunastua? Mimi tena. Mimi nimeibiwa simu huko ndani. Kwa nini umeibiwa simu? Wapi? Ilikuwa wapi? Wapi? Lini? Kwenye pochi. Sasa hivi hapa. Ah, pole. Umeibiwa pole. Alio anapiga honi. Huh? Barabarani hiyo? Barabarani. Eti. Ameibiwa nani? Kwamba amnielewi ninachokiongea au? Nauliza simu ya watu imeenda wapi? Simu haionekani huku ndani iko wapi? Wewe ndo umeibiwa? Pole da. Sasa mbona mdau tena anaongea yule kumbe ni wewe? Em ngoja. Hivi
Jafari hajapita hapa kweli ndaro? Sijamwasa. Kama sio Jafari dogo chuse. Jafari kwa amesafiri karudi sasa hivi. Mbona tutakoma mtaani? Hii tabiri kuisha kufa hapa. Sasa hii chuse bana, huyo chuse. Anakuwa chuse? Chuse. Sikia wewe tuachie namba. Sisi tukaitrack. Tukipata tutakupigia ili uje uchukue simu yako. Alafu wewe ujanja wako kutrack, linajua kutrack. Chuse huyo. Hebu acheni mambo yenu, jamani nipeni simu mimi niondoke. Itapatikana. Tukupe tu, yani tushakuwa waste. Eti tu. Tukupe simu siko. Dada naomba simu yangu. Maki wewe awali niambia kwamba wewe ni mwizi. Yaani nyinyi mmemwambia huyu mimi ni mwizi. Nyinyi si mmenitoa nje mmeenda kuniambia kwamba huyu dada ni mwizi, niwe naye makini. Sasa hivi tena huyu ndo anasema kwamba amemwambia mimi ni mwizi. Ameanza kuchonganisha watu. Ameanza. Umeanza dada. Achana vitu vilivyopita. Wewe simu imepotea sasa hivi. Unaanza kuongelea vitu vilivyo. Utapata simu kweli wewe? Hivi nyinyi si mmeniambia dada ni mwizi, niwe naye makini. Mlivoniita pale. Wewe dada muogope Mungu. Basi umuogope, hofia hata hofu. Wewe hata simu utakuwa hujapoteza. Kama umeanza kuwa muongo. Hebu deal na simu. Simu ilikuwa ina gani? Mambo kuchonganisha chana nao wewe. Nauliza kwa mara ya mwisho. Simu ya watu iko wapi? Kwa nini unaulizwa ni sisi tu wakati kwani huu mtaa mzote tunashika? Usinifokee mpumbavu, kwa na dawa. Ha? Sipache utaira. Simu ya watu iko wapi? Ah, chonganishi. Mimi nijua tu hawa hawezi kuwa na jema. Kwanza umewatoa wapi? Dada, mbona ufanani? Vipi mbona kelele nyingi mna? Shida nini? Ni kwema. Ha? Uko ndani au? Shida nini mbona kelele nyingi? Afadhali mume wangu ulivyokuja. Kwa sababu sasa hivi ushanifanya kama bibi yao, sio shangazi. Ah, niheshimu hata kidogo wala wanisikilize. Jamani, vitu vya simu ya watu imepotea huko ndani. Wewe dada, siri ya watu. Mimi niongea bwana msimkio hapo. Siri ya watu watano wanaanza kuvujisha. Mwana hapo tupiga mke wako. Yes, simu ya watu wapi? Haiko mbali, ndio tuko tunafanya utaratibu wa kuitafuta, itapatikana. Namba zaidi haijapotea, kaipoteza yeye. So wote kwa ujumla. Mimi sawa wewe. Wewe dada, tunauliza simu yako iko wapi? Imepotea. Umepotea, umepoteza. Sikia anayesema. Je, ndonge. Sasa tunje. Nenda karari bwana. Sisi tutaipata. Ngose. Nifuate ndonge njoo. Je, ndonge. Si mnaitwa nyinyi wapumbavu. Wewe ungeenda upigwe, wewe ungeenda. Tunge vya kutumia tu akili. Ipo, ipo bwana, ipo, tunadania. Tunayo.